Hata katiba aliacha kusoma. Mimi ni human. Hata mimi nahitaji kuoneshwa mapenzi kando na biashara. Ikifika usiku ni wakati wa bibi na bwana. Hata mimi nafaa nisikie yenyewe niko mchangamfu na changamshwa. Vile tulianza kabla tupate watoto. Mahari na hujawahi nipata ni hiyo siku mahari kwetu hujawahi peleka. 1 million. Hata kama ungekuwa unalipa kidogo, si ungekuwa tu umebakisha hata kama ni 1400. Tena unaita vizuri 1 million. Maliza tu. Uliwentolea mahari kwetu? Uliwenda nyumbani kwetu? Babaka ameshatapeleka mali. Hata hiyo ni ya babangu na mamangu. Milioni moja kwani wananiuzia wewe? Kwani nakununua? Walikwambia milioni moja. Hadi milioni moja. Mtu ajenitolea mahari kwetu. Alimoja mpaka wazazi wangu wakakufa. Mimi nitolee mpaka wanaume wako wengine. Mimi nikutolee mpaka wanaume wako wengine. Wanaume wangu. Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number 1 online channel where we educate, we entertain, and most importantly we empower. Guys, if you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite sunny from this side of Africa, and if you're blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different times, throughout different episodes. How to survive in marriage, when to quit, and how to read red flag. Sitaongea mengi sana. You saw them, saw their story, quite painful and sometimes funny. They have been living for long, 15 plus years. It's not a joke, with 3 kids. I've looked for them, nikawambia tukuja tupige story. Hizi vitu zinafanyika, they are not the first ones, neither will they be the last. Ndio maana nataka ni tupatane, kama tunaweza patana the better, ndio watu wasikuwe na madharau. Because I believe at the end of the day, their kids will suffer more than even them. And they will one day ask daddy ama mami, ni nini haswa mlifanyiana ndio tunateseka hivi labda. Na nitaanza na mzee. Because mimi niliangalia simu ya mzee ilikuwa safi, ya mama ilikuwa na tashwishi. Nataka kuuliza mzee, labda anze tu kunipigia story. Story yenu ya mama, mlitoana wapi ndipo saizi shida imekuja saizi? Na mmekuwa mkiishi aje? Okay, mama pale tulitoana na yeye. Tulikuwa kwa shule ya catering. Huko ndio tulikutana na mama. Na tukiwa pale hivyo kwenye hiyo shule ilionekana mama ni mtu, yani venye anaonekana pale kwenye shughuli yake ni mtu wa kujituma. Nikaona huyu hata tukiweza kupata, tunaweza patana tushikane, ni mali tunaweza fika. Hata sisi tukapiga hiyo shughuli, tukaendelea tu vizuri na hiyo masomo yetu, tukatrain kila kitu tukamaliza. Sasa sikabidi tutoke. Juu kama uko shule, tukimaliza shule unatoka pia unaenda maisha yako pia. Tukaenda maisha yetu. Tulianzia chini kabisa. Juu wakati tukipatana na yeye mimi nilikuwa nakaa single. Harakati ya kuongea, tukapatana na yeye vizuri. Tukaanza kutembeleana. Ikafika mahali ikakuwa pia sisi tujaribu tuangalie hata kitu kenye tunaweza fungua. Nilikuwa na safa naenda Kikomba pale. Natafuta manguo pale hivyo, nakuja nasungusha mtaa. Ikafika mahali mimi na mama, by the way, unajua mapenzi haijuangi tumeanzia chini. Unaona, mapenzi haichagua tumeanzia chini mko wapi. Tulianzia chini, single room, tukakaa hapo na yeye. Nikakuja mpaka ikafika mahali nikakopa do kwa benki. Nikakopa do nikapewa, nikafungua pale Roasters. Nikafungua tuko hoteli tukadogo tu. Jio, unajua unaanzianga chini, huwezi anzia juu. Asi hoteli venye nilifungua, ikakuwa basi mimi sijiwezi. Mama naye pia akaleta sister yake, ikakuwa tunakaa naye. Wakati alileta sister yake, ikakuwa sasa tunaweza saidiana na sister yake juu sina hata pesa kuandika mtu mwingine juu watoto pia wako pale na tutegemea, unaona. Sasa ule sister yake na yeye shida ni moja. Ule sijui kazi yake ni TikTok tu peke yake. Ni TikTok. Hata customer anaweza kuja pale hivyo. I'm soft. Nikamwambia mama, kwa hiyo by the way hiyo aka hoteli ndio ni ndogo. Lakini nafaa tukue na nini na respect kwenye hiyo hotel ndio tutafika mahali. Mama basi akasema kama ni hivyo basi acha mimi nikuje tushikane na yeye pamoja. Mama akakuja, by the way mimi niko kwa jikoni,
yeye anakuwa ana serve. Tukakaa na mama vizuri, makastoma akikuja tunawahudumia tupo poa. Sasa ilifika wakati kuna customer sasa pale shida imetokea mpaka leo. Ndio naona mimi nachemuka mpaka saa hii. Na si mzuri, na hata kama ni wewe huwezi sikia vizuri. Kwa sababu wewe ni mwanaume mwenye akili kama mimi, huwezi sikia vizuri. Pale ilifika kuna customer akawa ni mgeni. Akaanza kuja na bro box pale hivyo. Sasa wakati huo customer amekuja na bro box, akifika tu masaa yake saa 6:30 hapo. Ikakuwa mke wangu anaanza kubadilika. Sasa vile hata na BF na ule customer, hata ama customer wengine anaweza mwenye ametangulia huyu, unajua anaitwa Salimu, jina kiangalia ile kwa till. Jina najisoma Salim. Sasa ataja kusafa ama customer wengine ashughulikie huko kwanza. Ule customer akikuja pale ndio ni customer wangu. Na mimi venye namchukua, mimi simchukui ati kuna venye wana deal na huyo mke wangu. Si ndio mimi namchukua kama customer, lakini nikiangalia vizuri kuna tofauti. Akikuja mke wangu ana change. Na ule customer ndio namhudumianga, hata kuna chakula nazampigia special kandi tofauti juu yeye ni mtu ana order. Lakini wakati amefika pale anageuka kabisa. Anabadilika sura anabadilisha. Kwanza hivi anaongea kismile. Sasa kinacheka ama na smile zaidi. Anageuza sura kabisa. Anabadilika sasa, hata akui ule mtu mwenye tulikuanga naye. Nakubadilikia wewe ama nabadilikia customer? Unabadilikia mimi sura sasa. Ule customer unaongea naye ukicheka. Yaani hata ueleweki. Hata ile hoteli tunauza chapati choma, tunauza na hiyo mandondo hiyo, unaona? Na ndengu. Lakini ile customer akikuja, hata kama hii hakuna basi, hata kama ni poku, hata kama ni poku atamuendea. Sana nilipanga kitu inaitangwa. Hata kama ni soda atamuendea. Hadi sasa anajeuka kabisa. Mpaka sisi nikashindwa. Sana nilipanga nini? Analipanga pesa ya kitunguu, pesa ya moto, pesa ya nyanya. Na si wewe ndio mlikubaliana na yeye hata kabla nikuje kwa ile hoteli. Tulimpata bado anakujanga. Kama analipa mimi sikatai. Yeye anashinda ama customer wengine. Wengine si customer. Ama basi kama yeye ndio customer kuliko hao wengine. Sasa tufanye aje? Yeye ni customer kuliko hao wengine. Bro, hata kama ni wewe, customer ni wengi, si ndio? Na kila customer inafaa unamhudumia vile yako na vile amewahi masaa, si ndio? Mimi siwezi kuja saa hii na mtu mwingine akuje mbele yangu alafu nihudumie. Hiyo ni madharau. Hiyo ni madharau. Na kama mimi mwanaume, sasa wewe kwanza ulipendea nini? Hiyo tumbo kubwa ama ni nini? Unajua bro, niko na shida mingi sana. Ndio nataka unisaidie. Na wewe fikiria kama mimi ni wewe, unaweza ona namna gani? Hadi imefika pale wanakutana Ruiru wanawazi. Ukuulize. Kuandikiwa message kuambiwa niende Kamakis. Na nilikamwambia nanyesha. Si ndio uliona nilimwambia nanyesha. Na mtu wangu ako na cramps. Ningeenda wapi? Na mtu akiwa na cramps ni kama yuko mgonjwa. Ningeenda wapi? Na kwanza hiyo wakati nakumbuka tarehe 24 ilikuwa June. Si tulishinda na wewe kwa hoteli. Na mali niliwenda. Bro, kudanganyi kwa sababu point number 1. Akisema ananyesha na yesi mvua, tuseme ungekuwa unyeshi, wewe ungeenda kumtolea suruali. Bro, leo acha tuongee tu maneno na tumalize hata. Kwa hiyo miaka yote umenioa 16 years, umekaa na mtu ambaye uamini. Wewe nikuulize, hata nikufike mahali nikuzalia watoto 3. Nikuulize Mama Derek. Sasa wewe ni para na nini evidence nyingine? Nikuulize Mama Derek. Mbona mnaenda kukutania huko, sijui ni Kamaki, sijui ni Angoa, Manade, sijui ni wapi huko. Mbona msikutanie pale mnakutanianga hapa? Nimekuuliza swali. Hiyo siku nilienda. Si tulishinda na kwa hiyo hoteli. Ama huko tulikuwa na kitu gani mnaenda kuuzania huko? Mimi sikatai, lakini wanakutanianga kwa hoteli hapo bro. Mpaka na kuandika, wewe unamwambia unanyesha. Unanyesha kwanza nini? Ina maana kama ungekuwa unyeshi, wewe ungeenda, si ndio? Na mbona sikuite kwa hiyo hoteli hapa? Ningeenda kivipi na mimi ndio na service? Tuseme hata ni kitu. Si mimi ndio niko service, ningeenda aje? Tuseme ni kitu nyemesoeana tu. Ni kitu nyemesoeana. Wewe kama bado namwambia unanyesha. Hebu nisikize baba. Kama shida yenu unaona gani? Shida kubwa. Shida yenu hata jana vile mlikorol ni kama ni personal. Kuna shida yenyewe. Kuna shida iko hapa, kuna shida iko, na hii shida lazima sijui atafanya namna gani, kwa sababu
kwanza ileta shida kwa hii ndoa. Huyu jamaa, wazazi wangu wamengoja mahari mpaka wazazi wangu wameaga. Huyu jamaa hajanitolea mahari. Alienda kwetu akafanywa budget ya 1M. Hiyo 1M for 16 years. Niite bwana, usiniite mimi ni bwana wako, usiniite jamaa. Pole, nimekosea, mdomo imeteleza. Utaniitaje jamaa? Pole Baba Derrick, mdomo imeteleza. Nakupa heshima yako. Hajawahi lipa mahari. Kitu alifanya tu, wewe si Wakamba, alishaienda kwetu akajua kwa wakina wazazi. Alipeleka mbuzi ngapi? Mbuzi 3. Na ukipeleka hizo mbuzi 3, uwanga moja inachinjwa, wazee wanakula mkiwa kikao. After hapo alirudi Nairobi na akajipa shughuli zake mpaka wazazi wangu wakafariki. Mahari najipanga. Na yeye ndio wa kwanza kupeleka wanaume wengine kulipa mahari. Hii Kiambu hakuna mahali atatembea kupeleka wanaume wenzake wakafanya nini? Wakalipa mahari. Kitu kingine, huyu mwanaume amefika mahali hata tukiwa kwa hiyo hoteli, although mimi natokanga mapema na mwacha akimalizia. Huyu mwanaume siku anataka kunipatia attention ile ya bibi na bwana. Hata kukuja kukuuliza mke wangu vipi. Hata katiba aliacha kusoma. Mimi ni human, hata mimi nahitaji kuoneshwa mapenzi kando na biashara. Si ndio? Ikifika usiku ni wakati wa bibi na bwana. Hata mimi nafaa nisikie yenyewe niko mchangamfu na changamshwa. Vile tulianza kabla tupate watoto. Siku maanisha tujue tumepata watoto, mapenzi imezeeka. Na wewe ni mwanaume, ni bwanangu. Umemaliza? Sijamaliza. Ongea tu yote, bro. Sijamaliza. Ongea yote ikutoke. Sijamaliza. Mimi ndo hata mali imefikia. Mimi naona tu mimi nimwachie watoto wake. Juu mwanaume ile vile ameniweka ni kama mimi nimefika 50 years. Sijui ukiniangalia bado unaona kama mimi nimechapa. Bro. Bado sisimuki. Bro. Ongea. Umemaliza? Ongea tu. Una complain huko nakatiwa mahari na hujawahi nipata niyo siku mahari kwetu hujawahi peleka 1 million. Hata kama ungekuwa unalipa kidogo, si ungekuwa tu umebakisha hata kama ni 1400. Tena unaita vizuri 1 million. Maliza tu. Si ndio? Kwa sababu gani naita 1 million? Kwa sababu gani? Kuna wengine huko hata wanaitishwa 6 million. Bro. Na wanajitahidi wanalipa. Mimi nikiangalia hapa ni kama tu hapa hivi ulichukua tu mimi ulinitoa kwa wazazi wangu kuendelea kunizeesha, kuendelea tu kufanya tu nichape. Mimi niko tu hapo kuzalia. Sisi tuko na watoto 3. Umemaliza? Bro. Acha nikuulize swali unijibu, si ndio? Acha unijibu kwa makini, si ndio? Bro, nilienda kwao na mbuzi 3, si ndio? Mbuzi moja wakachinja, si ndio? Hiyo mbuzi nilinunua ama sikununua? Nilinunua, si ndio? Hiyo mbuzi tulichinja kwenyu, nilinunua ama sikununua? Hakuna mtu amesema ulinunua, na hiyo ni kitu inafanyikanga kwa kila mtu. Nilinunua bro, tulienda huko kwao kujua, kwa sababu by the way ukikaa na msana mtu mpaka uende ujue kwa uwezi ukakaa tu naye kama mtu mwenye yani ana watu wa kwao, lazima uende kwa bro. Tulifika huko wakatukaribisha vizuri, wakachinja mbuzi bro, mbuzi moja akachinja. Sasa hiyo tumebebana watu wa kwetu masifuria, tukatoka huko, watu wa kwetu wanapigia kwao, wako wanapigia wa kwetu. Hiyo ndo kimila kwao wanafanyanga, sio bro? Nikafikiria maisha nikafikiria sasa maneno itakuwa mzuri bro. Nilitishwa hata mbuzi zingine hata siwezi shika kwa kichwa, na ng'ombe nikipiga hesabu bro inakuja milioni moja, si ndio? Na hiyo ni kimila, si ndio?
Na kwa hiyo 1,000,000 nikifuatilia na bado kuna vitu zingine, sio ati hiyo peke yake, kuna vitu zingine tena. Sasa nikaona nikipiga hesabu inaweza kutokea kama mita mbili. Wacha niende kiufupi kwanza. By the way, mzazi wako kabla hajaondoka aliniambia kwanza wewe ni kuchunguze kimakini. Niko na kasoro gani? Hiyo tabia yako ni kama ulitoka nayo hata ukiwa primary, kwa sababu wewe bado sijapeleka mali kwenyu, lakini huyu jamaa bro box anaitwa Salim. Salim. Bro, nikuuliza swali moja. Anasema mimi sitimizi mahitaji yake ya wewe mwisho hata kuniita babe. Hata kuniita babe. Bro, Mama Derek tuko na watoto wangapi? 3. Watoto 3. Hakuna mahali mapenzi uzeeka. Sawa sikatai. Hawa watoto 3 ulikunywa ama ni mimi nilikupatia? Sikukunywa, ni ulinizalisha. Na sasa ingekuwa sikushiki ungewatoa wapi? Sikiza nikwambie, kuna tofauti ya mapenzi na kuna tofauti ya kuzaa. Bro, acha nikwambie leo hii. Na lazima kama mwanaume ujue uko na majukumu ya wachana na mambo na kusomesha, wachana na mambo na kujenga. Hizo ni vitu obvious wengine wanafanyanga. Kuna ile inafanya uitwe mume na kuna ile inafanya niitwe mke. Mimi pia niko na mahitaji za kimwili. Bro. Ama ukiniangalia hivi unaona kama nimezeeka. Bro, kwanza point number 1, ile hoteli nimekuambia tulifungua rosters bado ni kadogo na bado hajainuka, si ndio? Na mimi napambana kusafa ndio nipate kitu ndio nipeleke kwao, lakini ile harakati yenye ananipelekea Ngamo ndio naona hata siwezi peleka mali kwao, juu ni kama napelekea wanaume wengine. Sasa wanaume kama Salim, kwani hao kama Salim wenye wanafanya kazi wanatimiza matimizio za mabibi zao, hawana ni majukumu za mahari? Nikuulize swali. Unajua umekuwa na excuse mingi sana Baba Derek. Na mimi mahali inafikia, mimi sioni ndoa nikienda. Bro, acha nikuulize swali. Sasa huyo brother yako mwenye ananikaza saa hii, nipeleke mali. Yeye ako na mabibi wawili saa hii, kuna mwenye ashapelekea hata mali mmoja hivi. Hiyo ni ya kwake. Hiyo ni ya kwake. Sasa mimi nilete mali yangu ndapelekea hao wengine, si ndio? Hapana. Unaona bro, hapa hivi mimi sioni kama tunaweza elewana, kwa sababu wewe hata mimi naona tu wewe endelee tuna hiyo mala yako, juu hatuwezi elewana. Unaona? Hatuwezi elewana. Nani Salim alikuwa ananitongoza, sikatai. Anakutongoza akatuko kwa ndoa? Kwani wenye wako kwa ndoa? Anakuambia uende sijui kunywa sijui ni balozi ama ni balozi. Wewe ulianza kunywa pombe siku gani wewe? Wewe raha yako ni unataka kunizeesha, nikuwe hata siwezi ambiwa. Ndio maana umekataa kulipa mahari. Bro, uendelee tu kunizeesha. Bro, hakuna nyumba yenye bibi ni mlevi bwana akunywi. Hakuna nyumba kama hiyo. Ulisikia wapi? Mimi sijawahi kunywa mimi. Hiyo ilikuwa ni kuongea. Pombe yenye alikuwa anakuitia mpaka unamwambia unanyesha. Tuseme ungekuwa unyeshi, wewe ulikuwa unaenda. Jua hata unaendanga sasa ulikuwa unaendanga. Bado kubishana kutoka jana unabishana tu. Unabishana. Hatuwezi elewana kwa sababu point number 1 bro. Hapo hivi hata hatuwezi elewana. Wewe baki na huyo Salimu wako, wewe baki na huyo Salimu yako. Alafu anajua mahitaji. Sana naona yeye ni wewe unamuona yeye ni special kwangu, si ndio? Wewe na watoto wako beba uende na yeye. Mimi sitaki kujua. Unazalisha usaidiwe kulea na wanaume wengine. Utaenda na yeye, ukitaka kujua ujue pale utawapeleka, mimi sitaki kujua. Hata aenda auze ile bro box yake. Watoto ni wako. Sako na bro box. Sio unaonanga. Watoto ni wako Baba Derek. Hakuna mali nenda na watoto. Utaenda nao. Wapi? Utaenda na watoto. Wapi? Bro, wacha nikwambie. Hii kesa hatuwezi maliza leo kwa sababu hapa hivi naona ni kama sikuoni vizuri. Utaenda na watoto. Utaenda na watoto kwa sana. Aenda auze ile bro box yake, afanye nini? Aenda kulelea watoto. Bro, unaona kwenye ndoa bibi kama anatoka nje na bwana atoki. Era afadhali kuna mahali naenda na watoto. Kama unaweza tusaidia, jua vile unaweza tusaidia tu, lakini mimi sioni hii ndoa inaenda wapi, kwa sababu 1,000,000, unafikiria 1,000,000 ni ngapi na 50? 1,000,000. Hata brother yake hajapeleka hata paka peke yake, hata pusi peke yake. Sasa brother yangu na mali yako inaingililia. Na ndiye ananisukuma mimi leta mali. Si ndio umekaa na msichana wako 16 years? Na bado unaendelea kuzeeka. Lazima nikuchunguze. Hata wacha 16 years. Bado tunaenda mpaka 20. Wacha hata 16 years tunaenda mpaka 20. Mimi wacha nikwambie, hata wacha 16 ni kidogo, tunaenda mpaka 20. Mpaka ile wakati tunaachana na Salim,
Kimutu hata sasa huyo mtu tumbo kubwa reality reality. Hapa hata uongelele mama. Angalia. Salim. Huyo Salim ndio nakutengeneza nywele. Salim ndio umefanya usilipe. Salim ndio nakudress, si ndio? Salim ndio umefanya usilipe mahari. Wakati tutaachana na wewe ndio sasa tunaongelesha vizuri. Hata kama naenda kwa Salim, watoto ni wako. Utaenda nao. Hakuna mali. Aenda auze ile bro box yake. Mimi nilitoka kwetu kama nimesimama hivi mimi sikuja na watoto kwako. Hapa mimi sioni. Mimi sikukuja na watoto kwako. Sioni bro. Kama unaweza tusaidia bro. Kama unajua unaweza tusaidia tusaidie, lakini hapa mimi sioni. Wewe uende na watoto wako kwa Salim, wewe uende. Aina uze ile bro box yake. Ulikuwa unatafuta excuse ya kukosa kulipa mahari. Hapana. Milioni moja. Hata si milioni moja, mbili. Wanaume huku hata wanaitisha hata mapesa na wanatoa. Wewe umekaa na msana wenyewe for 16 years. Bado. Hata una aibu unaongea. Bado hajafika 16 years. Nakwambia bado tuko na hata na 20. Ndio wanatoka na watoto. Utaenda na watoto? Watoto ni wako. Watoto ni wako. Utaenda nao. Aina uze ile box yake na ile tumbo kubwa amejaza minyoo ndani. Hakunanga kama hiyo.